Kipindi kifuatacho kimegaramiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Matunda si sawa na mizizi. Kisha tunakuwa wazito sehemu ya juu na dhoruba ya kwanza inatuangusha. Ukifikiria juu ya mti mkubwa wa matunda ulio shambani, umejaa matunda, una matawi makubwa, lakini una mizizi iliyoingia ndani ya ardhi. Ingawa huwezi kuiona, haijalishi matawi hayo ni mapana kiasi gani, kuna mizizi inayoingia ndani ya ardhi. Basi mti huo unapaswa kuingia ndani na uwe mpana. Si uwe mpana lakini bila mizizi inayoingia ndani. Kwa sababu tukiwa hivyo, basi sisi sote ni watu wa kimwili tu, hatuna mizizi inayoingia ndani. Na hivyo basi hatuwezi kustahimili changamoto za maisha, hatuwezi kustahimili dhoruba za maisha, hatuwezi kukabiliana na watu wanaokuja kinyume na sisi, kwa sababu tumezoea kupata kila kitu tunachotaka, jinsi tunavyokitaka na wakati tunachokitaka. Na tusipokipata, tunafanya kama Opie alivyofanya tulipotazama ile video wakati wa habari za kongamano letu. Hakuweza kufanya kila alichotaka kufanya, basi akalala ndani ya garika na akaanza kupiga kelele kwa hasira. Je, nyinyi kama Wakristo hushikwa na hasira hivyo? Dada mmoja tu hamsemi ukweli. Nafikiri kuna wengine wengi. Amen. Najua ni wengi. Unajua mme wangu Dev ambaye ni mtulivu mzuri kweli, alishikwa na hasira kidogo hivi majuzi. Aliniambia nichukue makasi na nimnyoe nyuma ya kichwa chake. Na huwa nafanya hivyo mara kwa mara, basi nilimnyoa. Kisha nikaona nywele kadhaa ambazo hazikuwa zimekaa vizuri, na nikaanza kuziwinda. Sasa nitawaambia matokeo ya kuwinda kile ambacho hupaswi kuwinda. Basi nilipoanza nilikuwa mwangalifu sana, na nikakata moja lakini sikuweza kufikia nyingine, na nikafikiri oh, ni lazima niweke makasi karibu zaidi. Basi tayari mnajua nini kilitendeka. Nilinyoa kifungu kizima cha nywele za Dave, kikubwa kiasi hiki. Basi alikasirika. Nilisema pole, pole, pole. Kilikuwa kitu cha kuchekesha kidogo, lakini nilisema pole, pole. Pole. Kisha akasema, kama ni mimi ningekufanyia hivyo, ungepiga kelele kwa hasira. Basi unaona, hasira si kitu cha kawaida kwa Dave. Yeye ni mtu mtulivu sana. Ilinibidi niseme pole mara tano ili niweze kumtuliza na aseme ni sawa. Basi unajua, ili mfahamu hii, Dave ni mtu anayeweza kumkasirisha mradi umchokoze ya kutosha. Tuache mzaha. Utataka nini? Nitataka nini? Wakati wangu wa kwenda ukifika. Hebu mtafakari swala hili vizuri pamoja nami. Wakati wangu wa kwenda ukifika, nitataka nini? Nitataka kujua kwamba nina haki mbele ya Mungu. Jamani sasa. Zaidi ya kitu chochote, nitataka kuwa na amani na Mungu. Nitataka kujua nina haki. Sitaki kwenda mbele ya Mungu kwa hofu. Wakati wangu ukifika, nataka kuwa tayari kwenda bila hofu. Na nitataka kuwa na watu wanaonipenda karibu na mimi. Hayo peke yake ndiyo mambo yatakayokuwa na umuhimu. Basi tukitumia muda wetu mwingi sana katika maisha haya, bila shaka tunahitaji kutumia muda kutafuta fanaka, na tunahitaji kutumia muda kutengeneza pesa, na unajua tunahitaji kutumia muda katika kufanya mambo hayo. Si vibaya kutaka nyumba nzuri, si vibaya kutaka gari nzuri, si vibaya kutaka kutosheleza mahitaji ya watoto wako. Lakini kuna tofauti kati ya kutaka vitu hivyo na kuvitafuta. Neno tafuta, tafuta, ni neno lenye nguvu mno. Na cha kusisimua ni kwamba nilipolichunguza, niligundua kwamba kila mahali linapotajwa katika Agano la Kale linamaanisha kumtafuta Mungu. Kila mahali ambapo limetumiwa katika Agano la Kale linamaanisha kumtafuta Mungu, au wakati mwingine Mungu ndiye aliyekuwa anawatafuta watu kwa lengo fulani. Neno hilo linamaanisha kutamani, kutafuta kwa dhati, kujituma ili upate, kutafuta kwa nguvu zako zote na moyo wako wote. Kwa hivyo unajua, tunaweza kujijua vyema sisi wenyewe.
Ndiyo, nitawagiza mwende nyumbani na mfanye kazi kidogo ya ziada na mwende mkutano mdogo na nafsi zenu. Mkutano tu mdogo mfupi na nafsi zenu. Mtayarisha orodha ndogo, mtafakari kidogo, ni zoezi zuri kwa sisi sote. Na ujiulize, nafuata nini? Natafuta nini? Ni nini cha muhimu zaidi kwako? Unatumia muda wako mwingi kwa kitu gani? Unazungumza zaidi kuhusu nini? Unaweka juhudi zako nyingi zaidi kwa kitu gani? Na unajua, nafikiri tutagundua kwamba yamkini sehemu kubwa ya vitu hivyo si sahihi. Si vitu ambavyo Mungu hutuambia tutafute. Nimepata mambo machache tu ambayo Biblia inatuambia tutafute. Tunapaswa kutafuta uadilifu. Tunapaswa kumtafuta Mungu. Tunapaswa kutafuta ufalme. Nafikiri kuna vitu vingine vinne au vitano. Tafuta kuenenda katika upendo. Orodha hiyo ya Biblia si ndefu. Na hakuna mahali ambapo tumeambiwa tutafute vitu. Na wewe ukasema kitu cha muhimu zaidi kwangu ni kwamba mtoto wangu aokoke. Basi unajua hiyo ndio Bwana sifiwe tunataka iwe hivyo. Lakini hata hiyo hatujaambiwa tutafute. Kuwa na ari ya hiyo. Lakini hicho hatupaswi kutafuta. Mmenyamaza kidogo kwa hivyo. Nawaambia nilichotaka zaidi ya chochote ni kuona huduma hii imekuwa kubwa. Basi unajua ukitaka kitu kiasi hicho unamotisha isiyokuwa sahihi. Na nafikiri yeyote anayeanza na nafikiri watu wengi wanaoanzisha huduma huwa ni watu ambao mioyo yao imevunjika na wana hisia za kutokuwa salama. Si wote, lakini ni kitu cha ajabu jinsi Mungu hutumia watu wa matatizo. Yeye hutumia watu wenye matatizo na matatizo yako yanaweza kuwa ujumbe wako kama utakubali. Tukianza na unajua nilihisi siko salama. Kwa hivyo msingi mkubwa wa thamani yangu ulikuwa ni kazi niliyokuwa nikifanya. Basi kio msingi wa thamani yako ni kazi unayofanya. Hutataka kufanya kitu chochote kwa kiwango kidogo. Utataka kufanya kila kitu kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu jinsi kitu kilivyo kikubwa ndivyo kitakufanya ujihisi vizuri zaidi kujihusu. Na tupende tusipende katika dunia yetu kadri kitu kilivyo kikubwa ndivyo kitavyokufanya uvutie watu zaidi. Laiti haingekuwa hivyo, lakini huo ndio ukweli. Kitu cha kwanza ambacho watu hutaka kujua ni watu wangapi walihudhuria mkutano wako? Kanisa lako ni kubwa kiasi gani? Linaweza kutosha watu wangapi? Na unajua bila shaka kila mtu unajua makala tofauti uchapishwa, unajua hili ni moja ya makanisa yanayokuwa kwa kasi zaidi duniani. Sasa hili ndilo moja hapo ya makanisa yanayokuwa kwa kasi zaidi duniani. Na wahakikishie Mungu ana vitu alivyoficha ambavyo ni vikubwa zaidi kwamba vinaweza kutustajabisha na ni kama hata hatuvijui. Amen. Ndio, tunataka kukua. Si kwamba sitaki mnielewe vibaya usiku wa leo. Si kwamba nasema ni vibaya kuwa na ari ya kuwa na vitu kama hivyo. Lakini Biblia inatufundisha ukijifurahisha kwa Bwana, Zaburi 37:4. Nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Jifurahishe kwa Bwana. Wacha awe katika nafasi ya kwanza maishani mwako. Au katika Mathayo 6:13, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Na hayo yote mtazidishiwa. Huo ndio mtazamo bora zaidi. Mtafute Bwana na uache Bwana akupe vitu. Amen. Sema mtafute Bwana na nimwache Mungu anipe vitu. Sasa naamini hata kama mmeketi hapo mnaonekana waadilifu sana, naamini mnahitaji ujumbe huu usiku wa leo. Lakini unajua kuna sehemu yetu ambayo inahofia kwamba tukiacha kutafuta kile tunachotaka, kuna sehemu yetu ambayo inahofia kidogo kwamba tutakipata. Kidogo tu, na waona nyinyi watu hapo juu. Kidogo tu. Lakini mtaona kwamba kile Biblia inatuambia tufanye ni tuombe kitu hicho. Kisha tutulie na tushughulikie kazi ya Mungu. Hatupasi kukizingatia kila wakati, kukizungumzia kila wakati. Hatupasi kurudia sentensi ile ile mara 25 kila siku. Tunapaswa tu kumuomba Mungu, tumwambie kile tunachotaka. Tumuombe bila kuchoka. Biblia inasema bisheni bila kuchoka. Tafuteni bila kuchoka. Si vibaya hata kidogo kutaka kitu, si vibaya kamwe kutaka kitu. Unaweza kumuomba Mungu kitu chochote.
Lakini hiyo haipasi kuwa kitu tunachotafuta na kufuata. Kile ninachotaka na kile ninachotafuta ni vitu viwili tofauti. Mnaelewa? Nimefanya kazi kwa bidii katika huduma hii. Lakini sasa najua huduma hii si msingi. Ndio, itakuwa ngumu kwangu ikiwa kitu kikatokea na niipoteze. Bila shaka itakuwa ngumu. Lakini najua nitaendelea na maisha kwa sababu hata kama sitakuwa Joyce Meyer mwenye huduma, bado nitaendelea kuwa Joyce Meyer. Amen. Na nishati tuelewe mambo hayo. La sivyo kile tunachofanya daima kinakuwa tunakuwa na hofu kwamba tutakipoteza. Jamani, tukipoteza nafasi yetu na tukipoteza hadhi yetu na tukipoteza marafiki wanaotuenzi zaidi na tukipoteza unajua hadhi yetu katika jamii na tukipoteza uongozi kanisani. Chochote kile, unajua kile tunachohisi kinatupatia hadhi ya juu. Tunafikiri kwamba hatutakuwa na thamani yoyote tukiyapoteza hayo. Wacha niwaambie siri moja. Mungu anakupenda sana kiasi kwamba ikiwa vitu hivyo vina umuhimu kwako kupita kiasi, atafurahia kuviondoa maishani mwako. Akuache tupu. Na itaonekana ni kitu cha hasira sana na hutaelewa ni nini Mungu anafanya. Lakini atakapomaliza utakuwa huru, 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 huru. Jamani, Mungu apewe sifa. Unajua nilitaka kuingia hapa na niseme weekend hii tutafanya kongamano la maisha ya ndani zaidi. Nilijua mtafanya hivyo nikisema hivyo. Hiyo ndio sababu sikufanya kongamano la aina hiyo. Lakini unajua hiyo inanitatiza. Kwa sababu sijui kama leo hii watu wengi wanajua maana ya makongamano ya aina hiyo. Unajua miaka mingi iliyopita, mchungaji Tom, unakumbuka kulikuwa na makongamano ya maisha ya ndani zaidi. Kulikuwa na watu walienda wengi na walihudhuria makongamano hayo ya maisha ya ndani zaidi na waliketi hapo weekend nzima. Na walisikiliza mahubiri nzima siku baada ya siku na yalikuwa kuhusu kile ninachojaribu kuwafundisha usiku wa leo. Maisha ya ndani zaidi, kuhusu kutokuwa Mkristo wa juu juu. Wacha niwaambie kitu, tunahitaji kutaka mahubiri kama hayo zaidi. Nimesema tunahitaji kutaka mahubiri kama hayo zaidi. Tunayahitaji. Basi unajua, nimekuwa Mkristo kwa muda mrefu na nina huduma kubwa. Haikuwa kubwa kama ilivyo sasa, lakini kubwa kiasi cha haja. Sikuwa na matatizo ya pesa, watoto wangu wote wameokoka, mume wangu ameokoka, nilisikizana naye vizuri, lakini sikuwa na furaha. Bado sikuwa nimeridhika. Kulikuwa na tatizo ndani ya nafsi yangu. Je, mwai kujiuliza ni nini kibaya na wewe na utahitaji nini ili uwe na furaha? Jamani, kuna mtu umewahi kufikiria, unajua, kama ningeweza kupata hiki, basi ningefurahi. Kisha unakipata na bado hali yako ni ile ile. Semeni ukweli, umewahi kujiuliza wakati mwingine, nitahitaji nini ili nifike mahali ambapo naweza kuamka niwe na furaha na niendelee na shughuli zangu nikiwa nimeridhika na niende kulala usiku na niwe na furaha na nisiwe daima natafuta kitu kingine kipya cha kunifanya nifurahi. Amen. Baadhi yenu mnaniangalia kana kwamba mmechanganyikiwa hivi. Tunaelekea wapi na haya? Basi unajua nilipoanza kulia, unajua jinsi tunavyolia. Mungu, nini kibaya na maisha yangu? Sijui nini kibaya na maisha yangu. Na unajua kusema ukweli ni kwamba hatutaki kujua nini kibaya na maisha yetu, lakini kwa sababu Mungu akituambia tutajihisi vibaya zaidi kuliko kabla hatujamuuliza. Basi ni nini kibaya na maisha yangu? Na kile nilichosikia moyoni mwangu ni wewe ni Mkristo wa juju. Hii inamaanisha nini? Haikuchukua muda mrefu baada ya hayo na nikajipata katika Luka mlango wa 5. Hebu tufungue hapo. Wakristo wa juju wanaotaka matunda lakini hawajali kuhusu mizizi. Wanataka kutumiwa lakini hawataki kuwa tayari. Ndio wenzangu, hiyo mnapaswa kuiandika mahali. Mstari wa kwanza, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti katika bahari ya Galilaya, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa. Lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni Petro,
akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimuambia Simoni, tweka mpaka kilindini penye maji mengi. Unajua ndani zaidi ni kinyume ya juju. Nimeona niwaambie hivyo. Tweka mpaka kilindini penye maji mengi, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Sasa, alimaanisha nini hapa samaki wengi sana? Ni kama kumwambia mtu hebu njoo na hilo lori la samaki na uamwage karibu na nyumba yangu, nitafurahia kuingiza ndani. Basi, unajua Mungu anapojaribu kukunenea kuhusu jambo fulani huhitaji kupewa maelezo mengi. Na nikikumbuka kwamba Mungu aliniambia kwamba mimi ni Mkristo wa juju, kisha mimi hapa natafuta vitu hivi vyote ninavyotaka na hata sivipati, na unajua nina vitu vingine lakini bado sina furaha. Kisha Mungu ananiambia mimi ni Mkristo wa juju, kisha sasa nasoma maandiko haya, tweka mpaka penye maji mengi, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni Petro akajibu akamwambia, sasa nishatuelewe mstari huu unaofuata au utakosa kuelewa kile kinachosemwa hapa. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu ndani ya nyavu zetu. Sasa tuiache hapo na tusiendelee kusoma. Nisharti mwelewe hii. Yesu alipokuja, watu hawa walikuwa wamejaribu kuvua samaki usiku kutwa. Na hawakuwa na taa kama sisi. Kazi ya uvuvi ilikuwa ngumu. Hawakushika chochote. Sijui ni watu wangapi wanaonisikiliza wakati huu ambao wanahisi kana kwamba wamekuwa kivua samaki usiku kutwa bila kushika chochote. Yeyote anaelewa kile ninachosema? Jamani sasa. Mungu wangu, nafanya kila kitu ambacho nilifikiri uliniambia lakini sifaulu na sielewi. Mungu, unataka nifanye nini? Najua nahitaji kukemea mapepo zaidi, nahitaji kuomba zaidi. Walikuwa wamechoka. Waliamua kurudi ufuoni, waliondoa nyavu zao kubwa kutoka kwa mashua. Walizipeleka ufuoni, walikuwa wanasafisha nyavu kwa sababu walijua walihitaji kulala kidogo kisha wajaribu tena. Nadhani walikuwa wanatazamia kwenda kwa mkahawa wapate kahawa na mandazi. Kweli, waende nyumbani wawakumbatie wake zao na watoto na waingie kitandani wajifunike kwa blanketi nzuri. Sijui yamkini walilala kwenye mwamba au chini au kitu kingine sijui, lakini nina uhakika walikuwa natamani kurudi nyumbani, walikuwa wamechoka na yamkini walihisi njaa. Na Yesu alisema, rudini tena. Jamani sasa, je, ungefanya hivyo? Rudini tena, tena mwende ndani zaidi. Nendeni ndani zaidi. Na mshushe nyavu zenu na mtavua samaki wengi kiasi kwamba mtashindwa mfanye nini nao. Sasa Petro alisema, Bwana, tumechoka. Kwanza, hatuna ari ya kwenda tena. Jamani. Hatujashika chochote. Kurudi huko tena ni kazi bure. Tumechoka. Itakuwa ni kazi bure. Tumechoka. Basi walichokuwa wanasema ni hatutaki kurudi kwenye maji tena. Hatuna ari ya kurudi tena. Na tunaona itakuwa ni kazi bure tu. Hebu tuweke maandiko hayo juu tena. Lakini kwa neno lako, nita tumshukuru Mungu kwa nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu. Si lazima tuhisi tunataka kufanya jambo. Si lazima tutake kufanya jambo. Si lazima tuone ni wazo zuri. Ikiwa Mungu amesema fanya, tunafanya. Na tunaamini tunapofanya kile Mungu anasema tufanye, basi tunapata kile tunachoamini Mungu anataka tupate. Sasa wacha niwaambie jambo. Mungu ni mwenye rehema. Na mara nyingi utufanyia vitu ambavyo hatustahili kufanyiwa. Lakini hebu niangalie, niwaacha niwaambie kitu. Mtu yote anayefikiria atapata, baraka za kweli za Mungu ilhali anaishi maisha ya kutokuwa mtiifu, anajidanganya mwenyewe. Ni sijali mafundisho ya enzi hii yetu ya kisasa yanakuambia nini. Biblia ni Biblia. Amen. Na neno ni neno.
na nina uhakika Mungu ni Mungu wa kisasa kama sisi. Isitoshe, yeye ndiye aliyetoa teknolojia kuandika rafa ya Facebook na mambo mengine ambayo tunafikiri hatuwezi kuishi tusipokuwa nayo. Kwa hivyo, niligundua kitu wiki jana ambacho bado najaribu kukielewa. Sasa unajua mimi situmii vitu hivyo. Kwa hivyo, nilikuwa na kikundi cha watu, wengi wao walikuwa na umri mdogo kunishinda na walikuwa naniambia kuhusu picha za selfie ambazo kila mtu anapiga siku hizi. Unajua hiyo nini mchungaji? Unajua? Mimi sikujua hiyo ni nini. Nilisema, selfie ni nini? Unaona nimefanya badini mwanze kujiuliza. Lakini wanamvi kama mimi, lakini ni vile zangu nazificha na rangi. Watu wa umri wetu hawayajui hayo. Basi niliuliza, selfie ni nini? Na walisema, oh, ni kujipiga picha mwenyewe. Hivi. Na wakati mwingine, siku nzima, kama wanapokula, wanapofanya vitu mbalimbali, kisha wanaweka picha hizo kwenye Facebook. Selfie milioni 450 huwekwa katika Facebook kila siku. Nilisema, nimetumia miaka 38 nikijaribu kuifia nafsi yangu. Jamani, mbona sioni manufaa yake? Sasa, wote wanaojipiga picha za selfie, msije mkanikasirikia, nasema tu. Najua ni kitu cha kisasa na mnakifurahia, kwa hivyo, msije mkaniandikia na mseme sizingatii uhalisia wa mambo. Najaribu kuwasilisha ujumbe fulani hapa. Unajua, ikiwa kuna watu milioni 450 wanaojipiga picha wenyewe siku nzima na wanaziweka katika mtandao, pengine kuna jambo lingine laendelea hapo. Kama utafanya hivyo, basi angalau moja kwa siku ni sawa. Mimi sielewi, nyinyi mnaelewa. Lakini msije mkajipiga picha mkila. Haya, nioneni mimi huyu hapa nala. Jamani. Jamani, msije mkanikasirikia. Kama nilivyosema, naweza kusamehewa kwa ajili ya uzee. Nimeona sielewi baadhi ya mambo mapya yanayoendelea, lakini nilifikiri, unajua, sawa, Mungu ni wa kisasa kama mtu yeyote. Lakini Biblia bado inasema, usishi kulingana na kile unachotaka, unachofikiria au unachohisi. Jifunze kufanya kile ninachokwambia ufanye. Ishi maisha ya ndani, usiwe Mkristo wa juju. Fanya hivyo na hutahitaji kufuata baraka, kwa sababu baraka zitakufuata. Amen. Hallelujah. Asanteni. Bwana, tumeinuliwa, tumeinuliwa, tumechoka. Miaka mingi iliyopita nilikuwa najaribu kuomba na nilikuwa nimechoka sana na nilikuwa najaribu kumwambia Mungu nimechoka. Naye ameinuliwa, basi nilisema, Mungu umechoka nami nimeinuliwa. Jamani. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu tena. Mstari wa sita, basi walipofanya hivyo, mko tayari? Basi walipofanya hivyo, walipofanya kile ambacho Mungu aliwaambia wafanye, na walipofanya kile ambacho Mungu aliwaambia wafanye. Ingawa hawakutaka kufanya hivyo, hawako na ari ya kufanya hivyo, walifikiri ni kazi bure. Walipofanya kile ambacho Mungu aliwaambia wafanye, walipata samaki wengi mno. Nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Sasa Mungu apewe sifa.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.